kuhudhuria mkutano wa 24 wa pamoja wa kanisa la PCA, Rais William Ruto amekashifu matumizi ya dawa za kulevya, huku akisisitiza nia ya serikali kuendelea kutoa nafasi zaidi za ajira kwa vijana nchini. Yvonne Kemuma narif. Rais William Ruto amesisitiza nia ya serikali ya Kenya Kwanza kuendelea kuhakikisha kuwa kuna nafasi za kutosha za ajira kwa vijana nchini. Rais alisema hayo wakati akihudhuria mkutano wa 24 wa pamoja wa kanisa la PCEA nchini. Rais alizidi kusifia miradi mbalimbali ya serikali, mojawapo ikiwa ni mradi wa nyumba za bei nafuu. Kulingana na Rais, mradi huu unapania kuajiri angalau vijana nusu milioni kufikia mwaka ujao. Vijana vile vile walionywa dhidi ya matumizi ya mihadarati. Kulingana na Rais, suala la dawa za kulevya ni tatizo la nchi nzima. Pale kama vijana hawana mpango ya ajira, that is why na wasihi this time round as an administration to asema, we must have a coherent, deliberate, intentional plan ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Wakenya wamehimizwa kutoa shukrani kwa mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Rais akisifia juhudi ya serikali yake kuhakikisha utoshelevu wa chakula na kupunguzwa kwa bei ya unga nchini. Vile vile alisema kuwa wote waliohusika katika kusambazwa kwa mbolea isiyofaa wataadhibiwa. That we will do. Tuhakikishe ya kwamba everybody understands that it is a moment for us to eliminate the shame of hunger in our nation by making sure that we produce enough food. Mina waomba kama wa Kristo, kama wa Kenya, kama wa kulima, tusaidiane katika harakati hiyo. Kuhusu swala la huduma za afya, Rais alisema kuwa sheria mpya za afya zinatarajiwa kurekebisha matatizo yaliyokuwepo hapo awali. Kuna challenge pale kwa NHIF. Malipo ya NHIF haifiki kwa muda, na saa zingine kiwango kikubwa ya hiyo pesa inapotea kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya pilferage, kwa sababu ya wastage, na kwa sababu ya theft. Rais vile vile alitoa wito kwa makanisa kufanya kazi na serikali ili kuhakikisha huduma bora kwa wananchi. Von Kimuma, Runinga ya KU.